Peter! Peter! Babu, mtunga, ndo nilikuwa nafungulia boss gate. Lakini wacha niharakishe. Nitie hiyo. Sawa. Namba. Enjo mjoko wangu. Naam. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Babaka amefika. Ndio mchunga ameenda kumfungulia gate. Nenda niitie. Sawa. Mwenye kijana angu, mze, naomba Angel na mtonga waondoke, niko na maongezi na wewe. Angel, get out. Mwenye kijana angu, mze, sidhani kama ndakuona. Mze, kuwa na matumaini, Mungu anapigania. Kila nafsi, itaonja mauti yake. Unasema nini baba? Nilikuwa natambulika katika hiyo mafuko mzima nilikuwa na wanawake wengi sana. Katika wanawake wengi nimezaa vijana wawili. Nimezaa mondoko wako ni Kisoni Mawazo Otieno. Alikuwa anaishi na mama yake. Baada ya mke kufariki, anaishi Kangaita. Na umtafute mkabidhi urithi huu. Mkawane nusu kwa nusu. Nimeandika kwa waraka. Na naomba niitie familia yako. Mzee, kuwa na matumaini. Mungu anakupigania. Utapona. Na kina Susan, wakisema wanataka urithi maana hii miaka yote umewalea, itakuwa vipi? Mzee. Baba. Dad. Baba. Baba. Mtunga. Mtunga. Charlene. Angel. Charlene, where is your mom? Dad. Call doctor. Go and call doctor. Call doctor. Dad. What is this? The tub is not working.